Simba. Umoja. Nashukuru sana ndugu yangu muendesha shughuli. Ni vigumu sana kusimama mbele ya waheshimiwa hao ambao wenyewe ndio mafundi wa kuzungumza na wewe ukawahutubia. Lakini naomba nitumie dakika chache niseme yafuatayo. Kwanza nitambue uwepo wa Mgunda. Wale ambao wanapenda kutafsiri mambo basi ujumbe watakuwa wameupokea vizuri. Waheshimiwa, kwanza ni wapongeze sana kwa shughuli hii nzuri ambayo na sisi imetupa fursa ya kuweza kushirikiana na ninyi katika usiku wa leo. Kikubwa tu niseme kwamba tunatumaini sana kupata ushirikiano kutoka kwenu. Pale ambapo timu haifanyi vizuri, pressure inakuwa kubwa, lugha mnazozitumia zinakuwa ni kali, lakini tunapokea sisi ambao umetupa nafasi ya kuwakilisha katika uongozi. Tunatamani kupata muongozo, ushirikiano, hata kukosolewa, lakini tunatamani miongozo, ukosolewaji huo uwe wa staha kidogo, kwa sababu mara nyingine lugha inapokuwa kali tunakuwa tuzungumzi vizuri sana. Lakini kipekee mbele yenu niwashukuru binafsi. Nilikuja bungeni wakati wa uwasilishaji wa hotuba, makofi yale yalinishangaza kweli, lakini nawashukuru sana. Yote ni hali ya wema. Sisi tupo huku kwenye siasa kidogo, tumekaa nje. Kwa hiyo tunashukuru sana. Lakini niseme tunamshukuru Mheshimiwa Spika. Tunamshukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kipekee tunamshukuru Mheshimiwa Adolf Mkenda, tunamshukuru Mheshimiwa Januari Makamba, tunamshukuru Mheshimiwa Engineer Masauni, Ume Mwalimu na ndugu yangu Hamisi Mwinjuma Kaleon. Jina hilo wengi hawalijui hilo. Hawa tukiwaletea mialiko ya kuja kwenye shughuli zetu mbalimbali, wanakubali kuja na hawajifichi, wanakuja kutunga mkono. Kipekee kabisa tunaendelea kutoa shukrani kwa wote kwa njia moja au nyingine, aidha leo wamepata fursa ya kuhudhuria hapa na wale ambao hawakupata fursa ya kuhudhuria hapa. Safari hii tunakwenda kwenye Simba Day ambayo itakuwa ni ya kipekee, na tutawashirikisha ili na ninyi kwenye maeneo ya majimbo yenu muweze kushiriki shughuli hiyo, kwa sababu Simba Day ni maalum kwa ajili ya kusaidia na kutoa kwa jamii. Kwa hiyo tutawashirikisha na tutawaletea muongozo wa nini ambacho tutakifanya. Tunaomba mtupe ushirikiano huo. Kwa hayo machache, tunaomba sana tuendelee kushirikiana. Tunashukuru sana sana kwa kupata nafasi. Asante sana. Asante mheshimiwa. Ninaomba kwa sababu tumesema tuna muda mfupi, ninaomba sasa